Hello, mambo vipi? Siku ya leo nitajaribu kutatua tatizo moja ambalo wengi huwa linawatokea. Aidha ni wewe huwa lishawahi kutokea au ukiwa unajifanyia application wewe mwenyewe au unamfanyia mtu mwingine. Na changamoto kubwa ni swala la passport size. Unapokuwa sometime una upload passport size kwenye website fulani au kwenye unafanya application fulani, unajikuta ile passport size inakataliwa. Inakuambia labda MB ni kubwa sana au vipimo vya ile passport ni vipimo ni vikubwa. Kwa hiyo hapa kwenye video hii nitajaribu kukufundisha tekniki au njia ambayo tunaitumia programu ya Adobe Photoshop ili kuweza kuresize passport yako na kupunguza ukubwa wa MB. Kwa mfano umeambiwa MB ya hiyo passport zisizidi labda MB 1 au iwe KB 20. Kwa hiyo nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukaresize passport yako, aidha ni vipimo au basi ukubwa wa MB. Sawa? Nifuatilie hatua kwa hatua ili uweze kuelewa. Aidha unaweza ukawafanyia watu wengine au ukajifanyia wewe mwenyewe siku yoyote ukiwa unafanya. Sio lazima utafute mtaalamu. Ni very simple, sawa? Utakachokifanya ni kwamba hii ni mzuri zaidi kwa wale ambao wanafanya huduma, wanatoa huduma ya kufanya application. Hii changamoto inaweza kukutokea ukashindwa cha kufanya, lakini hii ndio tekniki ambayo unatakiwa uifanye na uitumie siku zote. Ni rahisi sana. Utakachokifanya, let's say kwamba una passport yako. Nitakuja kufungua hapa, nitakuja hapa kwenye faili. Ukishakuja kwenye faili hapa sasa, hii ilikuwa ni passport ya mfano tu. Sasa hapa tunakuja kufungua passport ambayo ipo kwenye kompyuta yako. Sawa? Nitakuja kuiopen hapa, nitakuja hapa kwenye faili, nitakuja kubonyeza neno open. Nitakuja kubonyeza neno open. Kisha utakuja kutafuta hiyo passport yako ambayo unaandikiwa kwamba ina MB nyingi. Kwa hiyo lengo letu sisi convert hiyo MB au tuipunguze hizo MB ziwe kwenye KB ambazo ndo zinatakiwa kwa mfano. Sawa? Nitakuja hapa passport yangu ilipo, nitakuja hapa, nitakuja kuiopen hii passport. Ukiangalia hii passport yangu ina MB 3 kama unaweza kuona imeniandikia hapo, ina MB 3. Kwa nita open, nita double click. Hakikisha unanielewa nilichokifanya hapa. Nimekuja hapa kwenye faili. Sawa? Nimekuja kuopen. Ukisha open itafunguka hivi ile passport yako. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja hapa sehemu ya image. Juu kabisa hapa, sehemu ya image. Ukishakuja sehemu ya image, utakuja hii sehemu ya image size. Utakuja hii sehemu ya image size. Ukishakuja sehemu ya image size, hapa sasa kuna vitu kadhaa unataka kuvizingatia. Ukifungua hii image size itakuandikia hii picha yako itakuwa na MB nyingi sana kulingana na vipimo. Sawa? Kulingana na vipimo vyake. Kwa hiyo unachotakiwa kukizingatia ni kwamba hakikisha unaweka vipimo ulivyoambiwa, vile required dimension. Vipimo ambavyo vinahitajika. Kila unapotaka kuupload sehemu fulani huwa wana vipimo vyao ambavyo wana recommend utumie. Kwa mfano hapa kwenye width and height, labda let's say kwa kawaida passport size inatakiwa kuwa na pixel 600 kwa 600. Kwa hiyo hapo utaweka 600. Hiyo ni passport ya kawaida. Kwa matumizi yote kuupload au kwa matumizi ya kuprint. Passport ya kawaida vipimo vyake inakuwa 600. Nisikiza kwa makini, inakuwa ni 600 urefu na upana inakuwa ni 600 pixel. Ikiwa kwamba kwenye website husika unaofanya application umeambiwa utumie aidha ni centimeter, utumie inchi, utakuja hapa utahakikisha una change hapa, badala ya kutumia pixel utakuja kubadilisha kuwa inchi. Utaona hapa imechange vyote. Vipimo sehemu zote zimechange. Kwa hiyo hapa unaweza kutumia hivyo vipimo ambavyo wao wanataka uvitumie. Lakini kama ni pixel au hawajataja, hakikisha unatumia pixel ambazo ni 600. Utaandika hapa 600. Utaandika hapa ni 600. Nimeandika 500. Utaandika hapa 600 na hapa chini kwenye height utaandika 600. Hivi ndio vipimo default, vipimo vya kawaida unapokuwa unatengeneza passport size. Hivi ndio vipimo vyake. Kwa hiyo inategemea sasa kama wao wamekwambia utumie vipimo maalum ambavyo wamekupa wao, utakuwa unaweka hapa kulingana na unity au kulingana na vipimo unavyotaka kutumia. Sawa? Kwa hiyo nimeweka 600 kwa 600. Lakini pia hakikisha hapa kwenye resolution. Resolution hii pia ni sababu ambayo inapelekea picha yako iwe na MB nyingi. Sawa? Hakikisha hapa unatumia resolution ya 72. Usitumie 300. 300 na kwa vipimo ni vikubwa sana.
sawa, tumia resolution ya 72 badala ya 300, sawa. Ukishatumia 72 hapa, unachotakiwa ukifanya, utaona hapa kwamba size imepungua. Ilikuwa ni 83, sasa hivi imekuwa ni 1 MB. Kwa utabonyeza okay. Sawa? Kwa hiyo bado sasa hivi ni 1 MB. Tunaenda kupunguza tena, utakuza. Kukuza unabonyeza tu kama kawaida. Utabonyeza control na plus. Control na plus utakuza mpaka kiwango unachokihitaji mpaka hapo. Baada ya hapo, ili sasa tubadilishe ile kutoka kwenye ile MB, maana yake tukija hapa kwenye size, sasa hivi tukija kwenye size hapa, utakuja kuihakikisha ina MB ngapi au ina KB. Size yake ni ngapi baada ya kuresize vipimo vyetu, tuje tuhakikishe hapa kwenye image. Utakuja kubonyeza kwenye image hapa ili kuhakikisha, utakuja tena hapa kwenye image size, utaangalia. Umeona sasa hivi hii passport yetu ina MB 1. Kwa hiyo sasa hivi utabonyeza okay, sawa? Ina MB 1. Kwa hiyo sasa tunaenda kuichange hivyo vipimo au hiyo MB iwe KB. Kuna namna nyingine ya kuweza kufanya, sawa? Kwa hiyo hapa tukitoka kwenye hatua hii ya kufanya resize ya vipimo pamoja na resolution, hatua inayofuata utakuja kuexport hii picha yako. Kuna setting ambazo utakao kuzizingatia pia. Sawa? Utakuja kuexport. Utakuja hapa kwenye file. Ukishakuja kwenye file, nafikiri unanielewa vizuri. Utakuja kwenye file, kisha utakuja sehemu imeandikwa export. Ukishakuja sehemu ya export hapa, utakuja sehemu imeandikwa export as. Utabonyeza hapa export as. Ukishakuja kwenye export as, hapa pembeni itakuandikia size ya ile passport yako, itakuandikia hapa 600 kwa 600, lakini hapa itakwambia hii ni KB 93. KB 93 ni kwa sababu umeona hapa hii sehemu kubwa ambayo unataka kuzingatia zaidi ni hapa kwenye quality. Hapa kwenye quality. Kwa hiyo hapa ndio itategemea sasa wewe unataka ukubwa wa aina gani. Kama unataka KB kabisa, kadri unavyoshusha quality ndivyo ambavyo KB inapungua. Yaani ukubwa wa lile faili lako la picha linapungua. Kwa hiyo itatoka kwenye MB itakuja mpaka KB. Sawa? Kwa hiyo the more unavyoongeza ndivyo faili lako huku linakuwa linaongezeka. Sijui umenielewa vizuri. Na hapa usiwe una hofu kwamba labda nikishusha quality kabisa inaweza picha yangu ikawa haina quality kabisa. Usichanganyikiwe. Sawa? Usichanganyikiwe. Lakini kitu kingine ambacho utakao kukizingatia ni kwamba, nisikize kwa makini, kuna hii sehemu ya scale. Hii sehemu ya scale pia ina affect ukubwa wa faili. Hapa sasa hivi vimekaa scale, hakikisha inakaa 100. Ukiwa unaongeza scale ya picha yako, na hapa inakuwa inaongezeka size ya faili la picha. Kwa hiyo ukiweka kwa mfano 400, utaona hapa itakuwa zinaongezeka hapa KB. Ukiweka sasa hivi tena ukiweka labda 500, utaona zimeongezeka hapa. Na hapo ukiongeza quality ikawa kubwa zaidi, utaona sasa hivi picha yako inakuwa na quality ya MB 1. Kwa hiyo unapotaka kubalance ili uweze kupata KB, hakikisha hapa kwenye scale inakuwa ni 100. Inakuwa ni 100, lakini pia utaangalia ukiweka hapa 100 huku KB, je, inakuwa ni KB au inakuwa MB? Kama ukiona kwamba kuna bado ni MB, utahakikisha huku unaweza ukapunguza quality, au unaweza usipunguze quality ukaja kupunguza scale. Unaweza ukaja kupunguza scale. Kwa hiyo kadri unapopunguza scale, maana yake ndivyo hata huku MB zinashuka, au ule ukubwa wa faili lako unashuka, ukubwa ule unapungua. Kwa hiyo itategemea wewe. Kama faili lako umekuja kwenye export panel huku, sawa? Ukija kwenye export panel, kabla hujafanya setting yoyote, unakuwa unaangalia hapa. Je, hiyo baada ya kufanya kuresize vipimo vya hiyo passport yako, je, bado imebakia imekuwa bado MB? Kama bado ni MB, kitu ambacho unakuja kuzingatia, either unatakiwa uje ushushe scale. Kama scale ni 100 alafu bado hapa ni MB na unataka upate KB, basi utashusha vipimo vya scale. Utashusha vipimo vya scale mpaka utakapoona umepata KB. Lakini kama ukiona vipi, utatumia quality, lakini quality sikushauri sana. Hakikisha unakuja kupunguza sehemu ya scale. Tumia scale kupunguza, usitumie quality. Quality kidogo inaweza ika affect muonekano wa picha yako, lakini hakikisha unakuja kupunguza scale mpaka kiwango ambacho utaona wewe umeweza kupata matokeo ya kile unachokihitaji au ule ukubwa wa faili unaouhitaji.
Kwa hiyo nimekwambia the more unavyoongeza scale ndivyo ambavyo hii neno yako, nikiongeza quality mpaka mwisho, quality weka mpaka mwisho. Utaona nikiongeza scale kwa ikiwa kubwa zaidi namba ya mwisho, utaona hapa inakuwa faili lako linakuwa kubwa. Lakini nikija kupunguza hapa, nikiweka let's say 100, utaona hapa inakuwa ni KB. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatumia kupunguza quality au kupunguza ukubwa wa faili la picha. Kwa hiyo nimekufundisha namna mbili. Nimekufundisha namna ya kuresize passport yako kwa vipimo vinavyohitajika, lakini pia nimekufundisha namna gani ya kuexport kulingana na ukubwa wa faili unaohitajika. Nafikiri utakuwa umejifunza. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.